Kuwa mkulima halisi wa chai ni kuwa na bidii na kuwa tayari kujikuza kila msimu. Raundi hii, KCB Mavuno Tea Loan inakusaidia kukuza biashara yako ya chai. Pata unsecured loan ya hadi shilingi milioni 3 kama mkulima binafsi. Na mashirika ya chai yanapata secured loans ya hadi shilingi milioni 250. Kabla mapato ya mavuno kuingia, KCB Mavuno Tea Loan inakupa hadi asilimia 80 ya thamani ya mavuno yako. Endeleza harakati za biashara kama kununua mbolea, vifaa vya kilimo na kulipa wafanyikazi. Kuza kilimo chako cha chai na KCB Mavuno Tea Loan leo. Pata huduma kupitia tovuti www.kcbgroup.com/foryourbiashara. KCB, for people, for better.